Mtwara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesimama kuwasalimia wananchi wa kijiji cha Nangurue mkoani Mtwara Septemba 16, 2023 ambapo amewataka wakazi wa mikoa ya kusini kuondokana na dhana kuwa mbaazi ni mboga pekee na kuliona kwamba ni zao la biashara na kuwataka walime zao hilo kwa wingi kwa kuwa soko lake ni la uhakika. Nanuku. Mbaazi sasa sio mboga, ni zao la biashara. Kwa hiyo, wekeni jitihada kwenye kilimo kikubwa cha mbaazi. Soko lipo, tumeshaweka mikataba na nchi zinazonunua. Kwa hiyo, soko la uhakika lipo. Kama ilivyopanda bei mwaka huu, bei zitaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo, kalimeni sana mbaazi, ufuta na korosho. Jinsi tunavyoongeza thamani ya zao letu, ndivyo bei zitakavyopanda.